Nafanyanga kazi ya kufua nguo huku Muthiga. Mimi ndio nilikuwa na chesa roto. Nimeregister line yangu kwa kitambulisho ya mzee wangu sababu sikuwa na kitambulisho. Ile siku niliwini. Nilisikia poa na nikashukuru Mungu. Nikamwambia nimekula roto. Akaniambia uongo. Nilishikwa tu na butoa hata sikuamini kama roto anaweza kula kitu kama hiyo. Nataka tujenge. Angalau hata sisi tupate mapato kidogo kutoka kwa hiyo pesa. Wifu wangu mahali amenitoa na roto nasema amenitoa maiki. Mbali sana. Cheza sasa. Harakisha. Unaweza shinda hadi shilingi 1100 kwa masaa 24 ijayo. Cheza loto sasa. Tuma shilingi 50 kwa paybill 777 000 account name web. Cheza loto.